الكوفة. Hello. Hello. Siku hiyo wananchi walikuja hapa kwa wengi. Alafu askari walitoka. Sisi tulikuwa mimi, Matiba na Rubia. Tulikuwa tumeshikwa tukapelekwa detention. Lakini wananchi walijitokeza. Wakaja. Wengine walipigwa risasi na kuuawa. Watu 21 waliuawa siku hiyo. Tunataka sasa waombe kwa nyoyo ya wale ambao waliuawa siku hiyo. Watu wawili, endelea. Haya, tukae kwa heshima ya maombi. Tunawakumbuka wale wenzetu ambao kwamba ni walida wetu, walitupigania kwa haki. Tunataka tufanye maombi, na leo ni siku ya Ijumaa, siku tukufu ya kwenda kuswali. Ya Allah, tunaomba Mwenyezi Mungu, wale ambaye walitangulia mbele ya haki, wapatie uzima na nguvu. Ya Rabbi, ya Jalali, walikram, Rabbana takabal minna, innaka anta samiyun alim, watubu alaina, ya Maulana, innaka anta tawabur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل صلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوباتنا ولله والآخرين. والله تبارك الله وجلاله الكرام. آمين.